Wapenzi waamini, khutba yetu ya leo insha Allah tuzungumzia ni nini Uislamu. Kwa nini tuzungumzie nini Uislamu na sote ni Waislamu? Ni katika jambo ambalo ni la makosa makubwa yanayoua Uislamu wetu pale tulipofahamu Uislamu nusunusu. Wengi katika sisi tumeubakisha kufahamu Uislamu ni nguzo tano. Lakini kwa Kiswahili nguzo lashikilia jengo, silo jengo lenyewe. Ina maana hizi nguzo tano ndio misingi, ndio mizizi uliosimamisha mti wa Kiislamu. Lakini mti huu bado una kigogo, una matawi, una majani, una matunda, na kwa kukamilisha mti wote huu ndio utakuwa wewe umeupanda mti unaoitwa Uislamu katika moyo wako. Kwa ajili hii ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema buniyal islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika mambo matano. Ina maana haya mambo matano ni sha'airullah, ni ibadat sha'airiyya, ndizo ibada za utambulishaji wa kuitambua dini ya Allah. Lakini dini yenyewe haibaki kuwa ni mambo matano, la, dini ina hali mbili. Dini kuna ibadatu sha'airiyya na kuna ibadatu taamuliyya. Kuna ibada za kujitambulisha kwa Allah tabaraka wa taala, hizi nguzo tano. Na kuna ibada za kuamiliana na maisha yako na unaoishi katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Mambo haya mawili yakienda sambamba, ndio pale utakuwa umeingia kwenye ule Uislamu aliosema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fis-silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote. Ina maana nyumba yoyote lazima kwanza iwe na misingi, iwe na pila imara. Lakini nyumba ile vile vile zikibaki pila na msingi wake haitokuwa nyumba. Hawawezi watu kuishi kati ya vipia peke yake. Nyumba ni lazima liwe ni jengo lilokamilika litakalomhifadhi na kumsitiri yule atakuwa ndani. Na hiyo ndiyo maana muhimu inayotakikana ijulikane na kila Muislamu katika kuutambua Uislamu wake. Taarifu hii ya Uislamu tuipata kwa mmoja katika mabalozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa kwanza waliohama Makka wakihamia Habasha. Msafara wa Waislamu uliohamia Habasha ulihama kwa malengo makubwa, sio tu kukimbia uadui wa Makureshi, la, bali utakuta msafara huu ilikuwa ni msafara ambao una mpango uliokamilika ukiwa umeibeba risala ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaruhusu masahaba zake na akawaelekeza wahame Habasha. Kule Habasha fitna zilikwenda kwa mfalme wa Habasha ambaye ni An-Najashi, kwamba mjia nchi yako wameingia watu wabaya, watu wenye uovu huu na huu na huu. Lakini mfalme huu mpaka akacheguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpelekea watu wake, kuwatoa kwenye mji wa kikafiri akawapeleka kwenye mji huu wa kikafiri, bila shaka ni mwalimu bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya dirasa kamili na kuisoma Habasha inatawaliwa na nani. Mfalme wa Habasha hakuchukua hatua za moja kwa moja. Aliwaita wageni hawa Waislamu walioingia. Na Waislamu hawa kwa sura yao ya kwanza walimpa mfalme wa Habasha ambaye kwamba alikuwa ni Mnasara picha kwamba sisi sio kama hao unaowasikia. Sisi ni watu tulopata dini yenye ukamilifu na nidhamu iliyotimia. Kule kwamba alipowaita kwenye kikao
hakuwa kila mmoja yuko tayari kujibu maswali ya Najashi. Leo sisi lau tutakusanyika katika jambo lolote, basi itakuwa hatusikizani, kila mmoja yeye ni mzuri wa kusema kuliko mwenzake. Lakini angalia ujumbe huu ulipokwenda kwa Habasha, kwa Najashi, mtu mmoja tu ndiye aliwakilisha Waislamu wote kwa kuzungumza. Hii ni nidhamu ya hali ya juu ambao leo hata nyumba zetu ukiziangalia kelele ni nyingi kuliko mpango na nidhamu ndani. Akasimama kujibu swali kutaka kujieleza. Wao ni watu gani mloingia hapa Habasha, nyinyi ni kina nani? Alisimama peke yake Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ibn ammi nabii sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ammi yake Mtume Jaafar, ndiye alijibu maswali yote. Ingekuwa ni sisi, kila mmoja angekuwa usema lake, lakini waliuonyesha Uislamu ndio huu. Akasema Jaafar, ayyuhal malik, angalia lugha aloitumia. Wallahi katika masikitiko ni kwamba sisi Waislamu wa leo hata kusema na mtu hatujui. Labda madamu si jamaa yako, si mzee wako, si rafiki yako, ukimwita utamwita kwa tusi lolote, utamwita kwa jina lolote. Nani ni wale wale tu, kwa jina lolote bali. Lakini pamoja kwamba wao ni waumini, huyu ni Mkristo, lakini wamtambua anzilu nasa manazilahum, Mtume amewafunza kila mtu mweke kwenye cheo chake. Jaafar hakumuita wewe jina sara wewe la kuabudu masanamu wewe, hapana. Alimwambia ayyuhal malik, e mfalme. Angalia nidhamu na adabu walokuwa nayo kwa kuzungumza tu wa utangaza Uislamu ni nini. Ayyuhal malik, kunna qaumun jahiliya na'budu al-asnama wa na'kulu al-maytata wa na'ti al-fawahisha wa naqta'u ar-rahim wa nusi'u al-jiwar. E mfalme, tuelewe kabla hatujakuwa tulivyo huko nyuma, sisi tulikuwa ni watu tukiabudu masanamu, tulikuwa ni watu tukila mfu, hatuchinji wakati wa kula nyama, tulikuwa tukifanya machafu yote, uzinifu, ulevi, kila uchafu. Lakini pia tulikuwa vita vetu vya kwanza ni sisi na ndugu zetu tukikata kizazi, na ujirani wetu ulikuwa ni ujirani muovu, hatuishi vizuri na jirani zetu tulivyokuwa. Hatta ba'atha Allahu fina rajulan na'rifu amanatahu wa sidqahu wa afafahu wa nasaba. Lakini hali hii ilikoma tulipojiwa na mtu ambaye Allah amemtuma kwetu, mtu ambaye tulimtambua kwa sifa hizi, tulimjua uaminifu wake. Alama ya Uislamu wa kwanza ni uaminifu. Uko wapi uaminifu jamani kwa Waislamu leo? Iko wapi amana leo? Ni nani amechukua jukumu katika analolifanya leo katika Waislamu? Ni nani anaijua kwamba mimi nina wajibu wa kufanya kazi hii, ni lazima niitunze kazi hii iende sawa? Amana si pesa peke yake, la, amana ni lile jukumu ulilopewa la watu. Ukiwa ni muumini wa kweli, lazima jukumu lile ulitekeleze kama linavyotakikana. Wakamwambia mpaka Allah alipomtuma mtu ambaye tunajua uaminifu wake, kabla ya kutuma Maka mzima ilikuwa ikimtambua kwamba ni muaminifu. Wasidqahu, tunajua ukweli wake, alikuwa akitambulika ni mkweli, ana sifa ya as-sadiqul amin. Lakini pia waafafahu, tunajua haya yake, namna anavyoweza kujizuia katika shari yoyote au katika upuzi wote. Wa vile vile wanasabahu, na pia tunajua nasaba yake, ametoka kwa nani, amezaliwa na kina nani. Kwa hivyo ni mtu tunayemjua, hakuja kama mtu mgeni tusiyomtambua akatudanganya, la, ndio maana yake. Bwana huyu alipokuja kwetu baada ya sifa hizi alizompa tulizokupa, wadaana ila Allah, akatulingania sisi, akatuita
twende tukamwabudu Allah, linaabudahu ili tukamwabudu Allah, wanuwahidahu na tukampwekeshe Allah, wanakhla ma kana naabu yaabudu abauna minal asnami wal ahjari wal authan, na tuache yote yale ambao walikuwa wakiyafanya wakiabudu wazazi wetu kutokana na masanamu, mapango na aina zote za ushirikina walokuwa wakizifanya. Wa amarana na akatuamrisha sisi, bisidqil hadithi, kuwa na maneno ya kweli, wa adail amanati, na kutekeleza amana, wasilatil arham, na kuunga kizazi, wa husnil jiwari, na kuwa na ujirani mzuri, wal kaffi anil maharimi waddima, na tukomeke kabisa kufanya yote ya haramu, kula haramu na kumwaga damu. Hili ni somo tunapata kwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anamwambia mfalme mambo matatu katika somo hili. Kwanza, kama kwamba amemuonyesha sisi kabla hatujakuwa Waislamu tulikuwa hatuna sifa mzuri, hatuna tabia mzuri, kila uchafu tulikuwa nao sisi, hatuna uaminifu, hatuna ukweli, tulikuwa tukiyafanya mabaya yote, hata ndugu zetu tulikuwa hatuwaheshimu na kuwafanyia wema, bali ujirani wetu ulikuwa mbaya. Ina maana kwamba ukikosa vitu hivi umekosa jengo la Uislamu. Kwanza akatanguliza muamala wao ulivyokuwa, twakuonyesha kwamba isifikie akili yako kwamba Uislamu ni swala zako tano. Isifikie akili yako kwamba Uislamu ni saumu yako pekee. Isifikie Uislamu kwamba ni zaka unaotoa kwa mwaka mara moja. Isifikie Uislamu kwamba haji ndio Uislamu wako pekee yako. Lakini Uislamu umegawanyika sehemu mbili, kama vile ninavyokariri kila mara kusema, itqanu ibadati al-khaliq wa ihsanu ila al-makhluq. Uislamu kwanza ni kule kufanya vizuri, kumwabudu Allah vizuri, lakini pia Uislamu ni kule kuwa wewe utakuwa tayari kuwafanyia wema viumbe vya Allah. Umwabudu Allah vizuri, uishi na viumbe vya Allah vizuri, huo ndio Uislamu. Lakini utakapotukua sehemu moja peke yake, waswali sana lakini tabia yako mbovu, haitokusaidia swala yako ile. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa katika mtaa wetu, mra'atun qawwama sawwama tu'dhi jaraha, madha taqul? Tuna mwanamke hapa mtiani, mfungaji sunna zote, yuamka usiku kwa kiyamu leili, haachi sala ya usiku, lakini kazi yake ni kuudhi majirani. Mtume aambia, kulu laha innaha finnar, mwambieni yuenda motoni huyo. Haachi sala ya sunna, wacha faradhi, haachi saumu ya sunna, lakini muamala wake ni mbaya na wanadamu wenzake. Mtume atoa habari, mwambieni huyo yuenda motoni. Ina maana kwamba Uislamu wako hautotimia kama wewe utakuwa na shaairu dinia, lakini huna taamul ad-dinia. Una zile alama za kidini, swala na saumu na nyingine, lakini huna muamala wa kidini, umepoteza. Na ndiyo utakuta Qur'ani kila ikitaja sifa za waumini inataja sifa mbili. Qur'ani ikitaja sifa za waumini itataja ibada mzuri, tabia mzuri, au itataja tabia nzuri, ibada mzuri. Angalia Allah tabarak wa taala katika suratul mu'minun asema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini. Ni kina nani hao walofaulu katika waumini?
ambao katika swala zao wana khushu' wanapokuwa wasali, basi huwa aliye mbele yao ni Allah. Hakuna mambo mengine. Hii ni ibada mzuri. Lakini sifa ya pili, Allah tabarak wa taala sema walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Sifa ya pili ya kufaulu mumin akiwa na sala mzuri na mambo ya kipuzi yote ayape mgongo. Hawezi kuwa mumin atoka msikitini kwa kusali sala mzuri, lakini akirudi tu mtaani ameanza upuzi kufanya mambo ya kipumbavu. Sifa yake ya imani itakuwa haijakamilika, haiko sawa, kwa sababu amekosa kujitambua mumin kama yule. Lakini sifa ya tatu, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wao ni watendaji wa sadaka, wanatoa zaka, hiyo ni ibada. Aqimu salata wa atu zaka. Lakini sifa ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Sifa ya nne, wanajitenga na uchafu wa zinaa. Tabia mzuri, si wazinifu, si wazinzi. Wao ni watu ambao wanalinda heshima zao. Kwa hivyo utakuta ibada mzuri, tabia mzuri, mpaka mwisho wa sifa hizi Allah anataja sifa ya ibada, sifa ya tabia njema. Kwenye sura nyingine Allahu tabaraka wa taala awazungumza tena sifa za waumini, asema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Allah tabaraka wa taala ni wale wanatembea kwa utulivu, hawana maringo na kiburi katika mwendo wao. Lakini hata wapumbavu wakianza kuwachokora, jibu lao wanawajibu salama. Hakuna zaidi ya salamu katika maneno yao. Hawajibizani na wapumbavu. Utakuta hii ni tabia njema imeanza kwa ibadur rahman. Kule ilianza ibada ikafuata tabia. Huku Allah aonyesha vile vile mu'min anaweza kuwa na tabia mzuri na ibada mzuri. Sifa ya pili, walladhina yabituna li rabbihim sujjatan wa qiyama. Na wale ambao yani usiku wanasimama wa kwa kukesha, kwa wanasimama katika sehemu ya usiku kwa kusujudu na kusali, ina maana hiyo ni ibada njema. Hivyo hivyo katika sura hii mpaka mwisho utakuta Allah tabarak wa taala kama anavyozungumzia ibada mzuri, anazungumzia tabia mzuri. Hapa anazungumzia tabia mzuri na ibada mzuri. Haiwezi kuwa kamili imani ya mtu akikosa moja katika hili. Kwa hivyo tumeona Jaafar ibn Abi Talib alivyomueleza Uislamu ni nini. Akamwambia kwanza, kumbuka sisi tulikuwa ni watu twenye tabia zote chafu. Alafu akaja mtu tunayemjua kwa uaminifu wake, tunamjua kwa ukweli wake, tunamjua kwa anavyo mwenye moyo wa kuweza kujizuia na kuwa na haya na kufanya yasiyostahiki. Mtu huyu akatuita kwenye kumwabudu Allah tabarak wa taala peke yake. Ina maana ukishirikisha pamoja na Uislamu wako, wewe huna picha ya Uislamu. Amwambia linaabudahu wa nuwahidahu, tumuabudu ye Allah peke yake na tumfanye peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Wanakhla'u ma kana ya'budu abauna, na tuache zote, tuzivue zile ibada zote walokuwa wakiabudu wazazi wetu. Lakini pia baada kuwa tuwe na ibada mzuri, wa amarana bisidqil hadithi, tuwe na maneno ya ukweli. Wa ada al amana, na tuwe na uaminifu wenye kutekeleza amana. Wa silatil arham, tuwe ni wenye kuunga vizazi vyetu. Wa husnil jiwar, tuwe na ujirani mwema. Wal kaffa anil maharimi wad dima, na tuache kabisa kula haramu na kumwaga damu. Wapenzi waumini, ukiangalia jumla hii ya Jaafar bin Abi Talib imekupa picha kamili ya Uislamu. Kwa maana Uislamu
ni imani yako kwa Allah tabaraka wa taala na wema wako kwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Bali kwa maneno haya ndio utapata maneno mazuri ya Ibnul Qayyim rahimahullah, asema man zada alayka fil khuluqi zada alayka fil iman, atakaye kuzidi kwa tabia njema huyo ashakuzidi kwa imani. Wewe una ibada sana lakini tabia yako ina kasoro, na yule ambaye ibada yake labda ni faradhi tu hafanyi sunna, lakini madamu ile faradhi yuifanya na yuwafanya miamala yake ni mizuri, akhlaqi yake ni nzuri, basi huyo yuwakushinda wewe kwa imani. Na huu ni ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Muislamu, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im, mu'min ataweza kufikia kumkuta, yani kwa sababu ya tabia yake njema akafikia kiwango cha mtu anayesimama usiku suna zote za usiku, anafunga kila mchana suna za mchana, na hali alikuwa hana uwezo huo, lakini kwa sababu ya tabia njema atafika kiwango hiko kwa tabia yake njema, kwa daraja na malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Warada an ba'dhi al-ulama, kutokana na ufahamu huu wa Waislamu, wanasema imepokewa kwa baadhi ya wanavioni kusema tarku danit min haram khairun min 80 hija baada hajjati al-islam, wewe ukaacha kumeza tembe moja ya haramu, si tonge moja, tembe moja ya haramu ya mchele ukaikataa kuimeza, ni bora kuliko mwenye kwenda kuhiji hija 80 za sunna. Akawa yeye atahiji hija 80 lakini amemeza tembe moja ya haramu ambao si halali yake, wewe hukuenda ile ile hija yako ya faradhi moja tu, lakini ulijiziwia kula haramu, unamshinda yule alofanya haji 80 za sunna, kuonyesha kwamba Uislamu ukamilifu wake ni kukamilika mambo mawili, ikamilike ibada yako mzuri na tabia yako iwe itakuwa ni tabia njema. Kisa maarufu kiliyopokewa kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu mu'takifina fi masjidihi baada mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wamekaa itikafu msikitini, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama ambazo Mtume ashakufa. Farau ahadahum, wakamuona mmoja katika wale masahaba anaonekana katika hali yake, yule bwana tabdu wajhuhu muktaiba, uso wake kama umebeba huzuni nyingi. Masahaba wamekaa itikafu, wakamuona mmoja wao uso wake umejaa huzuni, hana furaha, ana dhiki. Mmoja akamuuliza yule sahaba, na wanasema ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hibrul umma, mwanachuoni wa umma huu, mtoto wa ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas akamuona mmoja wao akamuuliza swali, akamwambia mbona uso wako mali araka muktaiba, mbona nakuona una huzuni nyingi, una nini wewe? Qala li duyun rakabatni ma utiku sadada, mimi nina madeni yamenilemea, madeni mengi kiasi sina uwezo kuyalipa, ndio sina raha, na muda wa kulipa umefika, ndio ukaniona na huzuni hii. Qala liman, akamuuliza nani anayekudai, akamtajia mtu fulani. Qala lahu li fulan, qala atuhibu an ukalima, waniruhusu wafurahia niongee na yeye. Qala idha shit, ukipenda sema naye. Asema fakharaja Ibn Abbas radhiyallahu anhu min mu'takafihi, akatoka kwenye itikafu yake, akainuka kutoka kwenda kumtafuta yule anayemdai mwenzake. Angalia walivyokuwa kibeba hamu za wenzao. Hakadha qala Allahu tabarak wa taala fi wasf sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam,
ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama bainahum, namna alivomhurumia akaacha itikafu akatoka. Mwenzake akamwita, faqala ahaduhum ya ibn Abbas anasita annaka mu'takifun. Ibn Abbas, wewe watoka nje ya msikiti, umesahau kwamba wewe umekaa itikafu? Aliyekaa itikafu hawezi kuondoka, utaharibu, utakata thawabu zako za itikafu. Qala la wallah, kamwambia sijasahau, walakinni sami'tu sahiba hadha alqabr wal ahd qarib, thumma baka wa dam'at 'aynahu radiyallahu anhuma. Akamwambia lakini mimi nilimsikia mwenye kaburi hili akimshea kidole kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akaanza kulia Ibn Abbas, wal ahd qarib, na hajafa mbali, akaanza kumiminika machozi. Nilimsikia akisema nini, yakulu la an amshi ma akhi fi hajatihi khairun li min siyami shahrin wa i'tikafi fi masjidihi, mimi kufuatana kwenda kumshughulikia ndugu yangu Muislamu kwa haja yake ni bora kuliko kufunga mwezi mzima sunna na nikakaa itikafu mwezi mzima kwenye msikiti wake, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kumshughulikia kumkidhia haja yake ni bora kuliko fanya hilo. Maneno haya bila shaka yatufundisha kutuonyesha Uislamu ni nini. Ibn Abbas ajua swala na kusoma Qur'an na dhikri na kukaa kikao kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibada kubwa, lakini akaona pia huu haujakamilika Uislamu, kumuona mwenzangu ahuzunika na mimi nina uwezo wa kumsaidia katika huzuni yake. Tulisoma kwenye khutba zilizopita Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayeweza kumsaidia mwenzake, kumuombea katika tatizo lake, lile tatizo lipungue, basi nafanye hivyo kwa sababu hiyo ni katika zaka yake. Kwa hivyo Ibn Abbas radhiallahu anhu kwa kuutambua Uislamu akaliona hili pia ni ibada yastahiki kufanywa kama ibada inayostahiki ya kuswali na kufunga, na akatoka kwenda kumzungumzia mwenye deni ampe muda mwenzake au kumsaidia mwenzake kuhusu deni lile. Ni ufahamu kwamba Uislamu si haukomei katika swala na saumu na zaka na haji, bali Uislamu kama vile unavyotambua zile shaairullah, alama za utukufu wa Allah, vile vile ambao ni ibada zake, lazima Uislamu uingie katika maisha yako na matendo yako unaoishi na wenzako. Wapenzi waumini, kuna dharura sana la kufikiria hili na kubadilisha msimamo wa Uislamu wetu. Kam minna yusalli wa yasum wa yuzaki wa yahuj walakin la yubali bil haram. Ni wangapi katika sisi wanaswali na kufunga na kutoa zaka lakini hawajali katika haramu? Fakam min almirath, ni wirathi mangapi watu walokalia urithi ulobakisha ulokaa kwa miaka 20? Mzazi alikufa, mali yamebaki, hayakugawanywa. Kuna thumuni ya mke pale ambaye ni mama, hakuipata thumuni hiyo mpaka amekwenda mbele ya Mola wake. Kuna ndugu hawakuzipata, leo wamebaki vijukuu. Hali ilikuwa ile si haki ya wajukuu, ilikuwa ni haki ya vijana wa mzazi aloacha mali, lakini wameondoka wote na bado hata wengine hawajafikiria. Na mara nyingine huleta ugomvi akitoka mmoja kusema jamani tugawanyeni. Kwa sababu hili twaliona ni nje Uislamu, twaliona sili si Uislamu, ambapo lau tungechelewa yani imamu kusimamisha swala kukimu kwa dakika mbili, wengine wangehama msikiti. Lakini yeye amekaa na mirathi, wirathi wa babake kwa miaka 10, na haoni ni uzito katika maisha yake. Hapa ndipo panapotakikana tuufahamu Uislamu ulivyo. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fis-silmi kaffa, enyi mulioamini ingieni katika Uislamu wote, ni kwamba Uislamu ni manhaju hayat, Uislamu ni curriculum,
ni syllabus ya kukulekeza wewe kuishi. Kwa hivyo kitanda chako ulale Kiislamu, kazini kwako ufanye Kiislamu, ukitoka nyumbani utoke kwa Uislamu. Kuna watu wakitoka nyumbani utoka na nduru na fujo, kagonga mlango baa, ndio tawakkaltu ala Allah. Baada atoke bismillah, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Mtabaki hivyo tu, nyinyi kuagiza pesa tu, kila mkipewa pesa ziwatoshi, ndio umetoka, ndio dua ya kutoka nyumbani. Hatuuelewi Uislamu, tumeubeba Uislamu nusu, na Uislamu nusu hamsaidii mtu kitu, kwa sababu kuna watu waliubeba Uislamu nusu na hukuweza kuwafaulisha. Wapenzi waumini, Uislamu ni ule ambao utakukata zile shahawa zako, matamanio yako, uyaache kwa ajili ya kumridhisha Allah. Basi na pale utakapopatikana na jambo kubwa, Allah atakuhami kwa kuwa ulimtambua kwenye raha, na yeye Allah atakutambua kwenye shida. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shida. Mtambue Allah katika raha na Allah atakutambua katika shida. Yule kijana alokwenda na maziwa kwa mzazi wake, mtu mzima hawezi kuondoka kitandani. Chakula ni maziwa, amekamua maziwa, amekuja nayo. Akifika baba amelala. Angalia watu walivyofahamu Uislamu. Baba amelala. Wajibu wa kumfanyia wema baba ni amri ya Uislamu. Lakini baba amelala. Kumwamsha baba mtu mzima ambaye labda hakupata usingizi, ndio ameumwa usiku apata sasa. Nikimwamsha nimemuudhi, sifai kumuudhi baba yangu. Akabidi abaki na jagi lile, nikiondoka asije akamka, njaa ikamuuma, mimi nimeenda kula na wanangu. Akabidi abaki na jagi lile mpaka kupambazuke, amesimama na jagi lake kumsubiri baba ili kuitimiza amri ya Uislamu wa bilwalidaini. Lakini mwangalie mtoto huyu alipofanya hili, na kubwa lilivyomfika Mwenyezi Mungu alimfanyia nini? Amefunikwa na jabali kwenye pango, hana njia ya kutoka. Alimwambia ya Allah, kama nilikubali kukaa njaa mimi na familia yangu ili kumridhisha baba asikatize usingizi wake wala asiamke akaumia na njaa yake, kwa ajili ya amri yako, kutekeleza amri yako, tutolee njia. Jabali lilitoa mwangaza, liliondoka kwenye mlango ule wa pango. Huu ndio Uislamu utakaotusaidia. As'alullah li wa lakum al-afwa wal afia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.